Pegliati il capello, no? Oh! Una bella vieni a papà! Goja. Una bella mamma, mamma, papà. Goja, goja, venua mamma, mamma, guarda tu gione. Goja, goja. Cosa ti fa un po' suata? Goja, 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 kujeni mukae hapa, kujeni mukae, goja, kaa hapo. Aya, hatu umesema wenu wa nani? Mama. Wenu wa mama? Wewe, wewe ni wa timu yangu. Weka, weka, goja. Usiwache, wata usiwaambie. Wata yeye. Aya, rudi nyuma. Rudi nyuma. Kuza rafiki yako. Weka mkono. Siweke mbele, weka mikono. Kila mtu anaguza mwenye na mwenye wenu wa baba mwenu wa mama guza. Hey, papa anataka simu. Wewe wacha kukula hiyo. Priso anashindwa kupea matosi ya mama. Mchukua haraka. Mimi nilikuwa naangalia simu ya baba. Kumbe nikaiona, kumbe ilifungwa. Sijui password. Sijui password. Kala simu ya mama. Oh, Nikki. Ni majua. Ni huo. No, ni majua. Ni majua. Upaki kaza hiyo simu. Itende ni hii. Itakute karatasi. Ehe. Alafu niandika penye umandika. Ipo. Ili ndo ni chezanga. Ndiyo doge. Uwadike password kwa karatasi. Oh, ili. Alafu hivyo ni mchanue vizuri. Password yake. Anasema ai. Alafu hivyo ni yake password yake. Wewe press wata kukula hiyo kitu. Alafu ni yake password yake. Skin tam. Foto. Iko na nini? Foto foto ya mtoto na skin tam. Chumvi. Mam, nataka chumvi. Chumvi ya nini? Ya kukula. You guys, you are making me. Ndio ange. Wewe. Kaka hapo chini. Kuja hapa, nikutane nywele. Ona hadi umetimomoa nywele. Why? Kuja ukae hapa, hoaini. Why? Hoaini be. Why? Auka go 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 go. Go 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 go. Go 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 go. Nikutane. Go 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 go. Nibije gana we. Nibije gana we. Aku kagak tahu lah juli. Aku kagak tahu lah juli. Shauri yako kesho ni shule ukikaa hivyo na umetoanisha. Nikupiga ngumi bleso. Mwambia kuweza. Unamweza? Sifa tulia. Nitakupiga nitakuza. Sauti alafu nitakutanga mkini. Ndio ni noma. Wewe bleso wako kitu chini. Unamweza? Weka chini, hii kitu niliwaambia isi ya kushiko vyovyo mnafikiria. Wacha nikutane, ama utaki kutanuliwa na brush. Koja. Brush jado inatananga mtu kuwa. Ya brush ya mechanuka. Sina jonga venye kaluluma unaweka na hiyo kitu. Sinaona umekaa mzee sobe. Menino mzee sobe. Unakaa sobe. Sando ni mzee sobe. Sobe, sobe, karaweka. Brusho anakaa shocho wajoka. Veni sobe, sobe. Dani. Sobe, sobe ikana higa. Wee shule enyu. Mwalimu anaitwa nani? Sobe. Wee, nisa stilu. Oh. Si. Kita A. Ati?
Cita A inamaanisha ni sema. Hata sema hapo hapo. Sema ni cita. Ebu kudi emu azangali. Ati emu kudi. Ala usinikarie, karie hapa. Kani hapo. Kikawana. Kani hapo. Stipo ikara haa, tikawana. Mimi usinikarie. Oke mwere haa, kubafu eno. Enda pare. Hapa leo vaya sweta. Ni unajifanyanga mtoto mdogo wa kunyonya. Sikuwa mtoto unyonya. Nataka nikukarie. Mtoto wa kunyonya sana. Anaweza nyonya, nikupe nyonya. Anataka nyonya, anakariaga. Anakariaga wa mama. Sari mpuyasua. Uyo anapada kukala mama aki. Nyonya. Uyo nikupe nyonya. Unapenda mimi ama baba? Goja. Unapenda mama ama baba? Goja, goja. Wewe ni mama wema. Wacha tujione. Goja, goja. Atunauliza nini? Unasikia uvae sweta. Goja. Goja, goja. Kujeni mkae hapa. Kujeni mkae. Goja, kaa hapo. Haya, hatu umesema wewe ni nani? Mama. Wewe ni mama. Wewe ni watini yangu. Weka, goja. Tuwache, wacha usiwaambie. Wacha la yeye. Haya, rudi nyuma. Rudi nyuma. Kuza rafiki yako. Weka mkono. Siweke mbele. Weka mikono. Kila mtu anaguza mwenye na mwenye wewe ni wa baba, wewe ni wa mama. Guza. Usishika mno. Baba. Wewe ni nani? Guza. Baba. Wewe ni nani? Wacha tujione, wacha tujione leo tunataka tujue. Haya, guza guza. Huko leo kwanza kazi miti tunataka kujua kati ya mama na baba, nani ako na vote mingi. Guza. Weka weka, usiguze mtu. Stivo. Mtu goja. Baba. Goja hata. Mama guza haraka juu hutaki kumguza. Guza wewe Stivo, usiguze hata wewe. Mimi baba. Sema niguze. Mimi ni baba. Mtu aguze rafiki yake. Mimi ni baba. Simuguze. Baba. Aha, na Stivo. Wacha tuone Stivo. Stivo anafikiria, ehe. Kukuja. Mimi ngoja nipige. Wacha afikirie. Wacha afikirie. Mama, ende mumama. Haya, tu Stivo ni mumama. Anaishika mumama. Haya, weka, weka mbele, weka mbele, weka mbele, weka mbele. Wacha kufikiria. Mtu ni mimi, hataki kunidisappoint. Hataki kukuguza. Wacha tuone anafikiria wapi. Hataki kunidisappoint. Ndio huyo. Wacha mpe nafasi. Hataki kuguza juu na jua ni mimi, si ndio? Wewe nani? Mtu ni mimi. Ngoja. Wewe nani? Kila mtu aguze mtu wake. Tunarudia. Guza mtu wako. Ni wacha sisi wote. Haya, Brezo amenichagua. Wacha kuchagua mmoja. Chagua mtu wako. Wewe masisi wa Blessed. Mimi nikwambia nataka nani? Mimi. Ili achane. Mimi napenda huyu. Wewe unapenda huyu kuja basi kwa mtu wako. Kuja baba. Kuja wewe ni mama. Wewe ni mama. Mimi napenda yeye. Wewe useme. Wewe sema. Wacha tusikie huyu. Wewe sema haraka, wacha kushinda hapo ukijifikiria. Wewe ni nani? Watoto wa. Simuguze, weka weka mbele, weka mbele, weka mbele, wewe. Mimi baba. Ameniguza. Kuja, kuja. Amesema yeye ni. Wewe ni nani? Amesema wa baba akaniguza. Acha tujione. Mbona anakataa na mkono yangu? Anakataa na mkono yangu. Brezo niache. Brezo ni wako kwa hivyo, ni wa mama. Brezo niache. Amenishika mkono. Sasa rafiki wa mama, acha nikuletee simu ya mama. Usimletee simu. Wewe acha kupitia hapo hivyo. Kuja. Sipo wachana na simu. Sasa nataka tusikie. Kwa nini wanapenda baba kuliko mama? Wewe unafikiria kuja? Kwa nini unafikiria wanakuruka? Ai, sisi wa. Lewana kwa kamera. Ati wewe unafikiria kwa dini? Siwatorea hii form. Sebenu! Sinatua siwatorea hii form. Watu watorea hii form. Eno kona tu pimples. Sini adolescence. Mala uko na pimples. Hapa? Baka uko kwa makai. Nikonayo hapa na. Zigenza hapa. Hapa uko na pimples. Hapa.
Kuja. Kuja kwa mama. Brasa watana na simu yangu yake moto. Oh, wanasema ndi wangu na unawapega simu yako. Simu yangu musishike, mumenikata. Jaribu. Dada uchukua ya baba. Kwa unafikiria kwa nini wanakukataa wako timu yangu? Na hii kwani ni wasichana. Eh? Waende na huko. Niju ninawapeleka. Guys wachani ndi waambie. Unajua kwa nini twins wame... Leo twins wame nichagua, unajua kwa nini? Mimi natoaga uradi. Nikienda kazi na waatiaga kumi kumi ama kambaura. Tukienda base, unawachafulia meza. Tukienda kila mahali na wachafulia. Unaona mimi wewe kazi yako ni ku... Wewe ni kufinya. Ukiona pesa unawafinya. Unaona kesho mkiamka, baba mke awatayarishe awapeleke shule. Mimi nalala. Umesikia? Umesikia? Ati baba anafaa kukua mama huko mzee. Sikuja uniambie wewe mimi ndio apikie chai, sikuje kuja. Hebu kuja. Baba atamuka, aende madazi, awapikie chai. Mm. Sasa kesho mimi nakuwa, mimi ndio nitakuwa baba, mama, huyo akuwe baba. Uende kazi, mimi na mimi nikuwe mama. Si ndio? Itawezekana kweli? Baba apeleke shule. Beso kuja. Kuja. Simu. By the guys. Hebu ngoa simu yako kwa moto uilete. By the guys, we are back. Achane nayo. We are the Gadimitis manzee. Hii channel sasa msi expect kitu ingine. Channel yetu imerudi. Ilikuwa ime lost. We are the Gadimitis. It's back. It's back. It's back. Yeah. Kama mtu ajui kizungu si anyamaza. It's back. By the way, we are back. We are the Gadimitis. Tumerudi. We are back. We are the Gadimitis. It's back. It's back. We are the Gadimitis. We are back. Nafaa kusema aje? What is Gadimitis? We are the Gadimitis. We are back with the full force, guys. Mugojea sasa huku ma pranks, ma vlogs, bitu dedri dedri. Mama Twins waambia likuwa mepotelea wapi. Channel likuwa mepoteaga. Channel likuwa mehakiwa. Channel likuwa mehakiwa. But vile kumenda kusimikize. As times goes on, tutakuwa tunapea daily, daily, daily. Kwa hii channel tutakuwa tunapload video ngapi? Video ine. Video ngapi? Video ine. Video ine kwa we are the Gadimitis. Tunataka tupate silver button ya we are the Gadimitis. Au sio? Mama Twins tusema aje? We are officially back. Stivo kuja uambia watu. Breso, weka simu chini kuja. Stay tuned. Kuja. Aha, ambia watu we are. Usiregeze mtambo. We are back. We are back like never before, sema. We are back like we never left before. Na wewe unajifanya fobo kwa sababu hii ni zote ni waambie kwa sababu hii ni kizungu alafu kwa sababu hii kwa sababu hii kuna kuwa mu expect kila mtu nitamu describe na nature yake mama twins wacha kwanza niseme mama twins huyu anaitwa Steve. Steve anakuwa ni jamaa mcherish yani anakuwa tu mcherish anakuwa yani hanaga ma hot tempered, lakini kuna mwingine hot tempered. Dada sasa hivi ninamnyang'anya simu ako hot tempered. Wacha nimlete muone. Yeye atakuwa amefura. Breso. Wewe chukuja kwa kamera. Sipo umepotea. Kuja, kuja na mtukutu. Huyu ndio mofire. Huyu ndio mofire. Kuja baba, huyu si amesema ni wangu. Amesema ni mama. Amesema ni wangu. Kwa kwa nini wewe na mimi ndio mamako? Si umechukua simu. Watagia ni ujinga, eti atakaji kushikwa. Shika yeye. Shika sini mdo, shika yeye. Mtoto wangu. Eti asishikwe na mama. So guys, we're expecting drama. Stivo, asubuhi akiamka aende shule. Huyu, unaona huyu Breso. Breso anatuchekeshaga asubuhi kwanza akiamka. Wewe usichukue kitu. Twins mmoja anakuaga ni yule twins asumbui. Lakini twins mmoja anakuwa ni wa kusumbu. Kwanza ikifika ni shule. Staki shule. Staki shule. Hata kila siku mtakao mnanipeleka shule. Tunataka. Hata kila siku shule. Mbuje expect. So kwa hii chano. Kwa channel. I expect more interesting video. Utaona kabisa wakienda drama. Drama zitakuwa kwa kitu wakienda shule, wakitokea shule, wakio home,
wakiwatch wakicheza ma games. Mtu wa drama. Mm. Tukifika alafu unajua sasa wacha nikuambie. Baka cooking uka na pranks. Traveling spear. Family games. Eh, na traveling spear zitakuwa ndaka zuku ndani, si ndio? Mm. Na ma challenges. Wewe toa hiyo. Wewe nini unakula? Kwacha kukula beans. Wewe watakula beans. Sasa wewe mitwin zuri msumbufu. Mitwin na. Wana kibanya kinani maji. Wewe. Braso. Unamfanyia TV. Unamuona? That's so bad manners. Ona sura beja nafanya. Ukinifanyia hivyo tena nikujie uso nitakuweka goto pa. Moja international. Na nasema ni rafiki ya Karuruma sana. So guys, eh, Uzagadhimitis is back. Yangu amekuja